good all the time. And all the time God is the best. God is good all the time. And all the time God is the best. Tell the children watching, welcome to our program today. Welcome to our program today. Leo ni Jumapili ya 26. Leo ni Jumapili ya 26. Mwaka? Mwaka? Yes. Watoto wenye mko nyumbani, karibuni katika kipindi chetu siku hii ya leo. Leo ni Jumapili ya 26 mwaka wa kanisa, mwaka A. Na masomo yetu leo, ukitaka kujua yanatufundisha nini, ukae na sisi, utazame hiki kipindi kutoka sasa hadi mwisho, ndio uweze kuelewa sisi kama watoto tunapaswa kufanya nini. Na kabla tusome, nataka mtoto mmoja ajitolee atuombee. Nani atatuombea? Yes, simama utuombee. Kwa jina la Baba. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Tuombe. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa siku ya leo ambayo umetujalia. Wengi ambao walitaka kuona hii siku lakini hawajaona Mungu Baba. Tunaomba uweze kuwa nasi kuanzia sasa hivi hadi tamati. Kwa hayo tumeomba kwa jina la Baba. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Mpigieni makofi. Good. Sasa tunataka tuanze kusoma Injili. Na watoto mlio nyumbani, muwe makini kwa sababu tutakuwa tunauliza maswali. Uone kama utaweza kuyajibu. Leo ni Jumapili ya 26 mwaka wa kanisa, mwaka A. Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha Ezekia. Ezekia 18:25-28. Zaburi ya kutikizana. Zaburi 25. Kumbuka rehema zako ee Bwana. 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 Kumbuka rehema zako e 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 Bwana. Somo la pili. Somo katika kitabu cha Wafilipi. Wafilipi 2:1-11. Injili takatifu kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo. Utukufu kwako e Bwana. Mathayo 21:28-32. Yesu aliwaambia wakuani na wazee. Mwonaje, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Akamwendea yule wa kwanza, akasema, mwanangu, leo nenda kafanye kazi katika shamba la mizabibu. Akajibu, akasema, naenda bwana, asiende. Akamwendea yule wa pili, akasema vile vile. Naye akajibu, akasema, sitaki. Baadaye akatubu akaenda. Je, kati hao wawili ni yupi aliyefanya mapenzi ya babaye? Ni yule wa pili. Amin nawaambia, watoza ushuru na makahaba watatangulia mbele yenu kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa sababu Yohana alikuja kwenu kwa njia ya haki, ninyi msimuamini. Lakini watoza ushuru na makahaba wakamuamini. Nanyi hata mlipoona hamkutubu baadaye ili kumuamini. Hilo ndilo neno la Mungu. Sifa kwako ee Kristo. Makofi kwake. Good. Sasa watoto wanauliza, ni nani anaweza kutuambia masomo ya leo yanatufundisha kuhusu nini? In general, masomo ya leo yanatufundisha kuhusu nini sisi kama watoto? Tuanze hapa.
Sisi kama watoto, tunapaswa kusikiza wazazi wetu. Kama venye tumeambiwa kwa Injili, kulikuwa na huyo mzee alikuwa na vijana wawili. Wa kwanza akaambiwa aende shambani kwa shamba la mizabibu kupalilia mti mmoja. Lakini akamwambia babake, ndiyo nitaenda, lakini hakuenda. Wa pili, babake alipoenda kwake, akamwambia pana, mimi sitaenda. Baadaye akaona amefanya vibaya, akatubu na akaenda shambani. Makofi kwake. Mwingine, nani ataweza kutuelezea Injili tena? Sisi kama watoto inatufundisha nini? Tunaambiwa tufanye nini? Yes. Sisi kama watoto tunafaa kutii wakubwa wetu, na mtu mkubwa akikutuma unafaa kuenda. Si mzazi peke yake anafaa kukutuma. Jue mtoto, we ni mtoto wa kila mtu mwenye ako karibu na wewe. Kuna hapa wengine wenye wanaambiwanga na mama zao ati jirani akikutuma, jaribu uende uone venye nitakumaliza. Lakini atakao huo jirani ni adui ya mama yako, lazima uende mali amekutuma. Tumsifu Yesu Kristu milele na milele, amina. Mpigie makofi. Somo la kwanza linatufundisha nini sisi kama watoto? Kwa yale nimeelewa kwa somo ya kwanza, Mungu lazima atatusamehe sisi wote. Kwa hivyo tukifanya makosa atatuadhibu kwa makosa ya jirani ama yetu sisi wenyewe. Kwa Zaburi ya leo tunapata funzo kwamba Bwana anakumbuka rehema zake ambazo atatuzeemu nazo. Makofi. Somo la pili. Somo la pili latufundisha tusifanye tukifanya jambo lolote kanisani, manyumbani, tufanye kwa furaha ya Yesu Kristo. Tusishindane kwa lolote lile. Kila kitu mnafanya msishindane shindani, fanyeni kwa roho moja. Usione mwenzako kama ako chini yako, ona mwenzako kama ako juu yako. Alafu kila mtu asiangalie mambo yake kindani ndani peke yake, angalia hata ya wenye wako karibu na wewe, unaweza wasaidia kwa lolote lile. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele, amina. Mpigie makofi. Katika Injili ya leo tumeona watu wawili wakitumwa kwenda nyumbani. Kama wewe umezaliwa wangapi? Wawili. Kama hao wana wawili mtu, nyinyi kwenu umezaliwa wangapi? Watano. Sasa tuseme kama hao watano mnaangaliana, mko wasichana wangapi? Wasichana wawili. Mnaambiwa mpike, muoshe vyombo, mfanye ABCD. Mnaangaliana, mnakataa kufanya. Mama yenu anakuja jioni, anapata hakuna kitu mmefanya nini? Alafu mnaanza kusema fulani ni yeye alikuwa afanye hakufanya. Mnaanza kuagi na kugawana, si ndio? Kwa hivyo tunaambiwa tutii. Kutii. Huyo mtoto alitumwa na akasema sitaenda, na mwishowe si alienda. Na mwingine akasema nitaenda na hakuenda, si ndio? Ni wangapi katika familia zetu tunaambiwa tufanye kitu, tunajua hatutafanya na tunanyamaza? Hebu mtu anipatie mfano moja katika familia yenu. Ushiambiwa fanya kitu na ukajua kabisa mimi sitaki kufanya, ukakataa kufanya ama ukaenda ufanye. Nani ako na testimony? Yes. Kuna siku babangu alinipea holiday yomo nifanye. Mimi nikamwambia baba, mimi nitafanya. In the time urudi usiku utapata nimefanya. Lakini mimi venye kucheza iliingia, nikaenda nikacheza nikasahau na homework. Saa kurudi baba wangu akaniuliza, wapi ile kazi yenye nilikupea? Mi nikaanza kuepa, nikaanza kuepa hata sitaki kwa nyumba juu najua nilipromise baba wangu nitafanya hii na sikufanya. Sana feel guilty. Mtu mwingine, unaona sasa, unasema nitafanya na sifanye. Mnaenda kucheza the whole day, ku jump from one plot to another, one plot to another bila mask. Wangapi wanavaa mask nyumbani? Usinidanganye ukienda nje.
kucheza ama kutembelea rafiki yako, ni wangapi wanavaa mask? Hakuna. Ni wangapi tangu tuingie hapa kanisani waliosha mikono pale kwa gate? Wangapi? Not all of us. Why? Hatuko watiifu. Tunakataa kutii sheria za serikali kwamba tuvae maski, tuoshe mikono na tujiepushe na makundi ya watu. Mtani promise kwamba mtaanza kutii? Mtaanza kutii? Yes. Mkiambiwa mfanye kitu mtafanya? Yes. Mkipewa homework mtafanya? Yes. Vile huyu alisema, ni wangapi wakitumwa na mama mwenye si mama yao ama mtu sio wa familia yao, wanafanya hivi, watoto wanafanyanga hivi? Ushaiona katoto kenu kandogo kafanya hivyo? Ushaiona? Yes. Hadi nyinyi. Si mnafanya Sasa ukiona mtoto wenu akitumwa ama akiambiwa kitu aseme oo, unamfundisha kwamba hivyo ni vibaya. Na unapaswa kusema hivi na hivi na hivi. Si ni sawa? Yes. Tufanye mambo yanayomfanya nini? Yanamfurahisha Mungu. So watoto wenye mko nyumbani, maswali kwenu ni kwamba mnawatii wazazi wenu? Mnawatii wakubwa wenu? Ni nini hicho unafanya ambacho akimfurahishi Mungu? Kuanzia leo, take a step kukuwa mtiifu, kusaidia wazazi na kufanya yale mambo tunayostahili kufanya kama watoto: kuosha mikono, kuvaa mask na tuache kucheza kutoka plot moja hadi nyingine. Na wazazi, tuweze kusaidia watoto wetu kuwa watiifu. Sasa tumefika tamati ya kipindi chetu siku hii ya leo, na nataka mwambie watoto wenye wako nyumbani, tupatane wiki ijayo. Tupatane wiki ijayo. Bye. Bye. Watumishi wako Baba, wangapi walioko? Wanakula na kusaza chakula chake Baba. Nami natabika hapa, nashi na shiriki na nguruwe. Chakula kisichofaa, yanipasa kurudi. Nitarudi na kusema, Baba yangu nisamehe, nimekosa kwake Mungu na mbele yako Baba. Baba kamona imbali, kashikwa na huruma, akakimbia kumlaki, kamkumbata na busu. Nami nashabika hapa, nashi na shiriki na nguruwe. Chakula kisichofaa, yanipasa kurudi. Nitarudi na kusema, Baba yangu nisamehe, nimekosa kwake Mungu na mbele yako Baba. My mind made up and I won't turn back, because I want to see my Jesus. Some days, goodbye, goodbye, well, I stay no longer with you. I made up my mind to go God's way for the rest of my life. I made up my mind to go God's way for the rest of my life. Born again, thanks God, I'm born again. Born again, thanks God, I'm born again. Born of the water, spirit and the blood, thank God, I'm born again. Born of the water, spirit and the blood, thank God, I'm born again. Jesus' name so sweet, Emmanuel's name so sweet. Jesus' name so sweet, Emmanuel's name so sweet. Let me tell you more about Jesus. Jesus' name so sweet. I am under the rock, the rock is higher than I. Jehovah hide me, I am under the rock. Go tell my enemies, I am under the rock. Jehovah hide me, I am under the rock. Viumbe alivyoumba Mungu vyote vinang'ara sana. Walimu na hata wazazi wote wanapendeza. Viumbe alivyoumba Mungu vyote vinang'ara sana. Walimu na hata wazazi wote wanafundisha. Binadamu wanatembea kwa miguu miwili, ndege wanaruka angani wakitumia mabawa ya naopa. Papa wanaogelea majini kwa umaridadi. Hayo yote yanaonyesha umaridadi wa Mungu. Binadamu je, binadamu wanatembea kwa miguu miwili, ndege
ndege wanaruka angani kitumia mabawa yao na upapa. Papa wanaogelea majini kwa umaridadi. Hayo hayo yote yanaonyesha umaridadi wa Mungu wetu. Listen to the voice that speaks in your heart each time you lie. A voice that tells you what is right. A voice that tells you what is right. Listen to the voice that whispers in your ear each time you hear a word. Something that's not too clear. Something you should never again hear. Listen to the voice that shouts every time your eyes do see. Something that makes your mind stray. Something that can lead astray. Listen to the voice that sings every time you put your foot wrong. When you put yourself in a position of no choice, listen to your helpful voice. Listen to the voice that seals in your heart each time. You do just what you should have done. Listen to your voice, rejoice. To present to you a song entitled Light of the World. Light of the world, you step down into darkness. Open my eyes, let me see the beauty that makes my eyes adore you. Hope of our life, stand with me. Here I am to worship, here I am to bow down. Here I am to say that you are my God. We are all together loving, all together worthy, all together wonderful to me. Upon the cross, I never knew how much it cost to see my sins. Upon the cross, I never knew how much it cost to see my sins.